upendo wenye fitna na makwazo, ni upendo na unachuki kabisa pasipo chanzo. Sisi sote tuna upendo wa Mungu, upendo wa agape, upendo ni wape ndugu. Nimemwona kama mshindi wa hii kitu. Jamaa anaweza kuwa mshindi wewe. Kwenye rap, sio kwenye rap in total display, like this guy is on a discipline, this guy is a combination. Huyu anaimba fana muziki as. Yani kuna ujumbe.